Ndani ya Kioo cha Starabika asubuhi ya leo. Sasa hivi inakaa ni kama kuna vita kati ya wazazi na watoto wa kizazi hiki. Ni kama kuna mahali kidogo huwa hawa wawili hawaelewani. Na ni kama huwa kuna shida mahali. Kuna watoto ambao wana complain kwamba wazazi wengine they are too strict for nothing. Wengine wanasema kwamba some of our parents cannot communicate. Na nilikuwa namsikiza kijana mmoja juzi kabla nikuchezee clip ya msichana mwingine hapa ambaye nimesikia kizungumza, ama mtoto wa kike. Nilikuwa nasikiza kijana fulani akisema kwamba yeye amegive up na wazazi wake kwa sababu anasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo alipitia akiwa mdogo na akahisi kwamba vilimtraumatize, hangefaa kupitia hivyo vitu. And then akasema kwamba now that I'm grown, I'm about 30, nikataka tu kuenda kukalisha wazazi wangu chini, like tuongee ile open talks, ya like niweze kujua kwani shida ilikuwa inatokea wapi, and then niweze kuwaeleza kwamba hiyo kitu imeni affect mpaka wa leo. Anasema kwamba aliaddress hicho kitu na mpaka wa leo wazazi wake hawajazungumzia, walipotezea hiyo story na ikaisha hivyo. Now kuna huyu msichana, nataka umsikize kwanza kabla tuzungumze. Kuna huyu msichana ambaye alikuwa anazungumza na alikuwa anazungumzia wazazi wa sasa hivi, especially wazazi ambao ni strict sana kwa watoto wao. And if there is one thing that I'll definitely never come to understand is how African parents think that being strict and paying school fees is all that matters when it comes to parenting. Funny. Now your children are out here drinking, smoking, isolating themselves and doing the most craziest things they can think of just to distract themselves from the wounds that they are carrying in their hearts that they don't know when they'll come to be healed completely. Yes, and you are out there thinking, telling yourself, "Aki mtoto mbona ako hivyo?" It's you. You are never there for your child emotionally. You are never there for your child. You never cared for your child. You never showed them what it looks like to be loved, to be chosen, to be seen. They are out here seeking validation. Giving chances to people who just show them the kidogoest love they can get. Wanawapea chance kwa sababu they were never taught what it looks like to be loved. Now tell me, if you're this strict, when will a child sit you down and tell you what they are going through? Alright, natumai kwamba umemsikia. Na kwa yule ambaye labda hajaelewa kile ambacho anasema, huyu msichana anasema kwamba sasa hivi watoto wengi na ana blame African parents kwa kufikiria kwamba kuwa too strict kwa mtoto wako ndiko kunamfanya awe mtoto mzuri. Lakini anasema shock on parents kwa sababu watoto wa siku hizi wako huku nje wanakunywa, wanavuta mabangi, yani wanakunywa, wanafanya kila kitu, wanatumia kila aina ya drugs ili kudistract kutokana na trauma ambazo wamepitia na wounds ambazo wako nazo wamebeba. Anasema kwamba wazazi mara nyingi wanafikiria kwamba kuwa strict na kulipia mtoto school fees ndio yani ndio uwepo wa mzazi kwa mtoto wake. Lakini anasema no, most of the parents are not there emotionally for their kids. Anasema kwamba kuwa mkali sana kwa mzazi kunaweza hata kufanya mtoto asije karibu na mzazi, akaweza kumueleza kile ambacho anapitia ama kile ambacho kinaendelea katika maisha yake. Mimi nataka nizungumze na wewe msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Wewe kama mzazi, wewe kama ndugu ambaye ndugu mkubwa, wewe kama relative, wewe kama mtu ambaye maybe ako na watoto ama analea watoto hata kama ni wadada ama watoto wako. What's your take on this? 0719012700. SMS line yangu iko wazi 22277. Radio Maisha. Hello. Christine Kamboa. Yes, good morning. Niko salama sana Christine. Ryan Kili hapa nasikiza Radio Maisha. Karibu sana. Yeah, mimi nimeweza kusikia hiyo mada as far as kioo cha jamii is concerned. Yes. Mimi nafikiria kwamba mimi naonelea kwamba being strict unajua sisi kama mandugu ama sisi kama vijana tunafaa kuandaliwa, we need to understand strictness inamaanisha nini. Okay.
Okay, strict inamaanisha like good strict look like maybe boundaries, accountability, high expectations. Alafu when we talk of boundaries, inamaanisha maybe mzazi maybe you should be home by 9, your phone should be off at study time. You know, hiyo inasaidia mambo ya discipline. Ndio. Alafu when you talk of accountability, maybe if you fail there are consequences, you know, it builds your responsibility, all right? Okay. Alafu kuna hiyo mambo ya high expectation, like hiyo I know you can do better, for mzazi and expect maybe something good from you akiwa strict, no. Okay. Lakini mzazi akiwa too strict kwa mtoto, ndio, inasababisha mtoto anakuwa na that fear, hiding things, rebellion, no. If strict, it means there is no listening, there is no warmth, it's just rules, it backfires, kids comply when parents are watching, then go wild when they are not, no. Yeah. Alafu maybe mambo ya kulipa fees and all that. I mean, kulipa fee it matters because there is access, stability, message and all that, no. Okay. So mi nafikiri inaonelea kwamba hiyo mambo ya kukuwa strict kwa mtoto, you need to befriend these children. Unafaa ukuwe karibu na wao, in that unahakikisha kwamba you get to listen what they and like vitu wanapitia, because I know kuna wale ambao wanasikiza Starabika hivi sasa wanajua kuna mambo mingi sana sisi kama vijana tunapitia, but kuna ule mzazi mwenye hata huwezi ukamfungukia just because ni stone face. All right, sawa. Asante sana. Natumai kwamba wazazi mnasikiza vijana pia. Lucy. Kambua. Yes, good morning mami. Morning, how are you? Niko salama kabisa. Wewe uko aje? Niko salama kabisa, na tukiingia kwa kile cha jamii. Yes. Huyo msichana ako right. Okay. Lucy amepotea. Fresha mambo? Nakuaje Kambua? Niko fiti. Uko aje? All right, karibu sana. Jamani, sijui ni angavu zinatupiga chenga ama namna gani. Paul? Yes, Kambua. Mambo vipi? Niko poa, habari ya studio. Huko kuko salama kabisa. Karibu. Wewe ni Paul wa Bungoma, nikiwa hapa Uganda. Yes. Sasa niko huko Bungoma, sikuwa najua frequency ya huko Kandui, lakini nani kisita wanyongeza wa muandamini pia. Okay. Sasa nawapata loud and clear. Asante. Ndani ya kioo cha jamii? Kioo cha jamii napongeza tu juu sikuwa nimesikiza vizuri. All right. Sawa. Asante sana. Radio Maisha, hello. Hello. Christine Kambua. Yes, mambo vipi? Fiti sana. Karibu sana. Nasikia ukiambia Josea kupunguzie sauti usikike vizuri. Ni mtoto wangu, kijana wangu, tunasikiza radio. All right, msalimie sana. Nitamsalimu hata nasikiza. Okay, ndani ya kioo cha jamii? Kwanza unijomba kutoka Ungwaro. All right. Nimesikiza huyo msichana. Ndio. Ameongea mambo ya ukweli. Lakini ujue wazazi wa saa hizi. Yes. Wanahitaji elimu kubwa sana. Okay. Kwa sababu yeye akishalipa school fees, yeye anaona amefanya kila kitu. Hasa anaona achunge mtoto paka dakika ya mwisho. Okay. Hataki kusikiza mtoto anasema nini. Ndio. Hataki kujua huyu mtoto wangu ako aje. Takana ukae na mtoto uelewe mtoto anataka amechukua direction gani. Especially wazazi wa saa hizi. Ndio. Unajua si wazazi wa ati kitambo sana, lakini tunaelewa. Unajua ukilelewa kwa ile jamii yenye ulitoka. Ndio utafanya tu vile mtoto wako anataka afanye. Lakini sikiza mtoto anasema nini. All right, sawa. Asante sana Jomba. Radio Maisha, hello. Hello, Radio Maisha. Mambo vipi? Poa sana, wewe ni Maulidi kutoka kama na Matango Kakamega. Karibu sana Maulidi. Kwenye kioo cha jamii. Yes. Mimi naonga huyo msichana mkono. Okay. Sababu kuna wazazi wengine saa hii mzazi anaweza ona amekulipia school fees kutoka term 1 mpaka term 3. Sasa yeye anaona ameshakufaulu kabisa, labda anataka kuweka strict, hata anatamani utembea hapo na mapingo. Okay.
hawezi kuita tu akakukalisha chini mkaongea polepole. Ndio. Unajua Kristi? Yes. Wale watoto ambao wanapakwa nazo anamkalisha tu, anamuongelesha vizuri. Yeah. Bila kumchapa. Ndio. Huyo mtoto anafikiria sana. Ametoweka. Ningependa kusikia kutoka kwako. Radio Maisha, hello. Hello Kambua, mambo? Poa sana mami, uko aje? Niko poa. Nani kutoka wapi? Ni Stella. Okay, karibu sana Stella. Okay, so wazazi wa saa hizi hawana nafasi na watoto wao. Okay. Hawana time ya kusikiza watoto, ni as long as ameprovide ni hivyo. Okay. On another side, kama mimi tulilelewa na single father, mtu alikuwa very strictly. Ulilelewa na single father ambaye alikuwa very strict? Yeah, very strictly. Na tuko tu watoto wawili, but baba hangekusikiza. Hata ningekuwa na issue ningeenda niambie my aunt. Lakini ukienda kwa baba hana time na wewe kabisa? Hana time. Unasikia vile stories, ni msichana unatakaje? Unataka hizi shuleni kukoaje? Full stop. Hebu niulize, uhusiano wako sasa hivi na baba uko aje? Sio mbaya. Nilifika mahali nilikuwa na ile trauma kutoka chini, lakini nilifika mahali nikajiambia, baba ni my dad. I have to forgive him na maisha yetu iendelee pona. Sasa hivi tuko sawa, but nikikumbuka vile vitu sometimes mimi husikia vibaya. Na bado akiego nafikiria bado ni baba mzazi ameelea. So inabidi tu nikubali, lakini yote na akianga Mungu. So wazazi pia sometimes wasikize watoto, especially ni watoto wasichana. Alright, sawa sawa. Asante sana mama. Unasikia jamani, unaweka sura ngumu kwa mtoto, inafika mahali mpaka hata hajui afanyeje. Na by the way, acha nikwambie, wazazi sometimes mnaweka hawa watoto katika hali ngumu. Wakati ambapo mtoto ameanza kujitafuta, anajipata, badala ajenge maisha yake, anaanza kwanza kudeal na healing, kwa sababu amebeba vidonda, amebeba wounds ambazo unapata asipo heal hawezi fanya vitu. Kuna vitu ambavyo hawezi fanya. Kuna mwingine nilikuwa nasikia, okay, wacha nitakupea historia huyo mwingine. Mary? Hello. Yes. Habari leo? Niko salama. Uko aje mami? Niko poa. Nilikuwa nasema, yes, kulingana na hiyo mada ya leo mama. Ndio. Hata sisi wazazi ukweli tunachangia sana. Okay. Kwa sababu unapata mtu kama single mother ama single father. Hataki kuheshimu watoto. Ndio. Anashikana na yani vijana size ya watoto wake, na watoto wanajua kenye dadi anafanya nako. Saa zingine hata unapata mtu ako na familia. Okay. Sasa mtoto akishajua huyu dadi anafanyia hivi, mama ukimkalisha chini kumuongelesha atasikia kweli? Hatasikia, na akiwa na shida hata kuja kukuambia, kwa sababu mwenyewe misbehave. Vitu kama hizo zinachangia tu sana kwa maisha ya watoto. Asante sana mami. Unasikia, wazazi tuwajibike, kwa sababu ukifanya vitu vibaya, mtoto akiona, kesho ukimwambia kitu kweli atakusikiza. Maskini mjanja. Na ndiye Maraoni John kutoka Kitale Senda. Yes. Sasa kwenye kioo cha jamii. Ndio. Msichana na Mungu mkono kabisa. Okay. Kwa kuna wazazi wengine huku nje, yani they are ever like a lion. Yani mpaka unashinda sasa, hata mtoto wakati hapo shule umemnunulia penseli kwa mfano asubuhi, ama ile karamu ya wino. Akirudi lunch bahati mbaya amepoteza. Yani mpaka mtoto anaogopa hata karamu. Sasa anaogopa sasa, nitaambiaje mama baba nilipoteza karamu? Yani akisha kuambia hivi boko hata mtoto yani kuna wazazi huko nje umri ya watoto Kambua. Kuna umri ya watoto akifika umri fulani ni mtu mnakaa tu mnaongea. Hata utamtishia, pati mtishio ukijua huyu sasa ni mtu mkubwa, kuna maamuzi mengine anafanya ile anajua anafanya nini. Sio tu kila wakati kuwa mkali mpaka tukue friendly kwa watoto, so that in case of anything mtoto anakuwa free. Mimi personally in fact watoto yangu wasichana mpaka sasa hii, hata yule yako over 20 years ila naonanga mimi anaweza kuja kuniomba mimi hizi diapers kulikaenda kwa mama. Mimi personally friendly na watoto, na huwa inasaidia sana.
Asante sana and thank you for being a good father. Unajua amezungumzia kitu na nikafikiria sana. Amesema kwamba mtoto hata anapoteza pencil, anakuja pale nyumbani unakuwa kama simba umemtandika. Do you know tabia za wizi kwa watoto zinaanzanga hivi? Kwa sababu mtoto amekwambia, amekuja wewe kama mzazi anakuambia amepoteza kalamu. Wewe badala umwambie next time take care, afadhali hata uende kama umebeba kalamu zako ili usipoteze, ama uweke mahali, ama umbaie kipochi cha kuweka kalamu, unamwambia ukimaliza tu unaweka hapa isipotee. Imagine unaanza kumtandika. So next time akikuja unamtandika. Anajua next time, anajua kwamba mimi nikienda kwa mzazi wangu, nikienda kuambia mom, nikienda kuambia daddy, mimi nitachapwa. Kwa hivyo nitafanya nini? Na siwezi enda home bila kalamu. Sasa yeye anaanza kuibia wenzake kwa sababu tu anaogopa kuja kukuambia. You can imagine mtoto ameanza wizi kwa sababu yako wewe mzazi kuwa mkali. Jose Waruaka. Kambua, mambo vipi? Niko fiti, uko aje? Mimi niko sawa, kutuni manyunyi bado mvua haijaisha kabisa. All right, karibu sana. Hii tunakifu. Sasa Kambua. Yes. Kuna wazazi wanaamini atakuwa strict ndo kurekebisha ama mtoto labda yenende na mienendo ambayo ni nzuri. Ndio. Lakini si ukweli. Unajua kuna mtoto Kambua hata ukimchapa sasa yeye anakuja anazoea. Sasa yeye atakuwa kijota nikikosea tu na chapo na bado hiyo na anaendelea tu na maisha. Ndio. Lakini ule wakati unakepisha tu mtoto kumwelezea kitu mbaya. Aya, pole sana Jose. Angavu kidogo ni kama zinapiga chenga. Kuna mtu ambaye anasema ni Mora from Nyamira. Anasema Kambua, when you are too strict to your child, atakuwa strict. Utakuwa strict but siku yenye atatoka kwa nyumba, siku moja aende akiendaga juu anaona umemtesa. So parents, be happy with your children. Alright, nani mwingine? Naona watu ni wengi. Anasema okay. Huyu anasema ni brilliant. That's true Kambua. More so children of wealthy people. Sasa acha nikwambie story ya yule kijana ambaye nilikuwa nakwambia. Huyu kijana nilisikia akisema mimi sasa hivi niko na miaka like 30. Alisema hivyo. Alisema sahi I'm 30 and I cannot even interact with people. Kwa sababu mzazi wangu alinifunza kwamba asinione na watoto wengine huko nje. So sahi I'm finding it very hard to make friends, kuinteract na watu. Kazini unapata kwamba wewe unaishingi tu kijitenga kwa sababu you don't know how to interact with people. Wengine wanasema I'm so traumatized I cannot even get into a relationship. You can imagine. Wazazi mnapea hawa watoto kazi ngumu, especially wakati ambapo wana grow and now they have to do life on their own. Kwa hivyo equip your child. Muonyeshe tu kwamba hii life inakuwaga hivi, lakini hiki na hiki kikitokea you're supposed to do 1 2 3. I understand ni kwamba wazazi wengi hata wao walilelewa hivyo. And you cannot give what you don't have. But sasa hivi mitandao ipo. Kuna vitu ambavyo unaweza jifunza, ways of parenting. Kuna parenting counselors kwenye mitandao ya kijamii everywhere. Ukienda tu ufuatilie ujue kwamba sasa hivi watoto wa siku hizi wanataka nini. What do they need? Ni vitu gani ambavyo wanahitaji na sasa hivi haviwezi patikana. You can imagine. We can change this narrative. Kwa sababu watoto wanaumia. Sasa hivi tumefikia ile generation ambayo saa hizi haijui kuficha. They just say it the way it is. Wanazungumza. Na sasa itakuwa ni aibu kwako mzazi, mtoto akisimama siku moja mbele ya umati ama mbele ya watu, aanze kusema kwamba mama, baba alinifanyia hivi, ama nilitaka sana mzazi wangu anisikize lakini hakunisikiza. Ndio maana nikaamua kufanya uamuzi 1 2 3. So parents, tafadhalini. Najua kwamba pia kulelewa kwa wazazi wengi hakukuwa rahisi. Ilikuwa tu ni hivyo. Lakini we can change it. Sasa hivi tumegrow, mitandao ipo, vitu vingi vipo. Na kama basi unaona hata wewe inakushinda, seek help. Tafuta usaidizi. Ama uanze kufuatilia. Tafuta hata vitabu ambavyo vinazungumzia parenting. Ingia kwenye social media. Niko very sure hata kama hata uelewi Kizungu, kuna counselors hata wanaongea lugha ya kwako. Si nimewaona wako wengi.
Mimi ni Mkamba, nikiingia kwenye mitandao ya kijamii utakutana na baadhi ya watu ambao wanatoa hayo mafunzo kwa lugha ya nyumbani. Kwa hivyo jamanini, tafadhalini, watoto wanaumia huku nje. Na hawa ni wawili tu ambao nimekutana nao wakizungumza. You cannot imagine sasa hivi tuamue tufungulie tu platform, kila mtu azungumzie traumas ambazo amepitia akiwa mdogo kwa sababu ya wazazi. Kuna wazazi wazuri, by the way, kuna wazazi wazuri sana, wamelea watoto vizuri and watoto wao wako sawa, they are loving, wanajua kuinteract na watu. Big up to such parents.